Amabara gange abataye kushobokerwa ninyitwa Ernest Bigirwa Mungu Jacobo ninye katibu wa mabaraza. Kwa hiyo ningendea neshughulize itwezi ni basima muno kuunda mabaraza ili tuweze kupata haki ya kutetea haki zetu kama wazee. Wazee tunapashwa tuheshimiwe. Sawa? Tunapashwa tulindwe. Sawa kuwepo, nadhani nchi hii isinge kuwepo. Sawa? Tuna haki ya kulindwa, tuna haki ya kupewa haki zetu, tuna haki ya kufanya nini? Ya kulinga tuko nchi yetu ya uhuru. Awamu ya pili, awamu ya tatu, sasa tuko awamu ya Makufuri, awamu ya gapi? Ya tano. Kwa hiyo awamu zote tunazijua. Enzi za Mwalimu, enzi za Mwinyi, enzi za Mkapa,